Nyeri! Sound engineer ni pesa uti mzuri, sindio? Aya, bwana sifiwe! Ah, nike, riu, nike, nike! Nike, nyere, nemo kwalia! Nemo kwalia kamoti kwalia! Tule hamwa karo tile hamwe! Nemwede te Waruguru! Ide moti wedeka na kanyu! Nemo kwada maitwa mwale rie! Noe wetwa mutimia timasiara mutimia neoge! Na kumenya ya kureona ya kuteo. Neguado ito. Nieguado kwa liye maodo matato. Deo arerere. Tone mukioe nye de wakwerone rana nye de raiyata inyue. Neguado ito. Wabere, tole hamwe. Kedo kia bere. Hii nchi yetu ya Kenya mahali tumefika. Tumefika kwa sababu ya sisi wote kuungana mkono. Na kusema hakuna mzungu atakaye toka nje ya taifa. Akuje abadilishe uchumi yetu, abadilishe mazao yetu ya shamba, ama abadilishe familia zetu. Na sisi ni watu wachapa kazi, sisi ni walipa ushuru, na sisi ni wazalendo kabisa katika taifa la Kenya. Ya pili, sisi hatukuingia kwa forced marriage with anybody. No political formation. Ilikuwa out of forced marriage. Gotie modo hato ikidhirie kia inya o ikineo tole na guweveini wa siasa. Waga tato, toayani le kura dhirikari ya Kenya kwanza kwa kupenda, kujitakia, bila kulazimishwa na mtu yeyote. Na kwa hivyo ya nne, mimi nataka kuomba watu wetu iyo uzalendo ambayo ilituleta pamoja kuweza kutengeneza serikali ya Kenya kwanza ituweke pamoja hata katika taharuki ambazo zimeletwa katika taifa la Kenya. Naungana na ndugu zangu waliosema bona hatuoni sehemu zile zingine za Kenya zikiwa na mgawanyiko. Tulisikia wabunge wetu wa Mlima Kenya, hasa ile mbunge wa kutoka kule kwetu na Nyuki, alisema yeye ndiye alikaribisha Raila katika broad-based government. I have a few questions for our leaders. Kama nyinyi ndio mlileta Raila katika hii harusi ya broad-based government, bona sahi mumeanza kukimbia kimbia kutoroka kwa ile serikali ambayo mlileta mama wa kambo? Bona nyumba ya Raila haigawanyiki? Bona nyumba ya Mulembe haigawanyiki? Bona nyumba ya Coast hawagawanyiki? Bora nyumba ya pastori saigawanyiki? Nini hii mmeona ndani ya mlima ambayo inafanya wanaume fulani wasipate usingizi? Kwa hivyo mimi nauliza, siana siya maumau, itugati siya rorere, motikagore guoya, na bugia nyumagoroa, motikete kila koma ehinya, merei, rest in peace politikare, maino ketwe the timu, ekoro gamia rorere luito. Na niseme ni aibu sana. Mimi sijaona mbunge wote ametoka Rift Valley akitusi rais wetu William Samoei Ruto. Hata ile wakati alipigwa na akadharauliwa, hii community ya Mlima Kenya na watu yao ya Rift Valley walisimama nyuma yake. Mimi nataka kuwaambia hivi, elected leaders who have lost their mandate with the people and they have made up their mind to become tokonias. I want to repeat again in Nyeri. Mulienda kulialia kwa maredio mulitua tokonia. Leo damu eta gonia. Maya gai, mwe gonia ziavyo. Toko mwera gonia ishi. The power, chapter 1, article 1 of Kenyan constitution. Power belongs to the people. Na power iko na sisi. Wapiga kura, ukweli ama uongo? Inyue na inye muatomiria dobuge. Na aduashio mamoru telewera. No timato taekere. Todomodo ni alea shiriki kiri magana meri. Neguwa konyitani le graudi. Thoko mutimiole thoko gotile kanyamo. Shiriki ya Kenya kumiona ni maidholi. Aduwa matato shiriki ya Kenya ni maguta kumiona ni maidholi. Kahua gaito negado kirio ni abuge haya. Majani maito na hili hali tone maado kirie. Okare kekege matige chetika kotoraga toke matigire Kenya. Ni nini ingine wamebakisha? Uchumi ni mbaya, hawatutetei. Nyoba itwe na igatua Nairobi. Na idwe na idwe igenya Nairobi yeo. Lakini hawa wabunge hawaezi wakaongea. Eee! Aya,
tupigie huyo jamaa makofi. Mwa! Nimeipokea. Toyama karoti le hamwe. Nyeri ye. Ene murajigwa. Jetago ajiko wa Waruguru. Na diara yedere ile fe. Na kure mukwenda kondora mundu are. Field Marshal aikirio nake theine. Wangari wa Mathai aturaga Nyeri iraguo. Ona rikarere rito ria mirinya na Gen Z. Oyo muthuri tutirarekia. Oyo muthuri tutirarekia. Toya makarutire hamwe. Na andu matingisonoka. Ngai atuhete muthamaki na mukoya maguru mukarora Nyahururu. No da cianyu muratwarete Nyahururu. Tondu ti ciana citu murathiite gutetera. Ti barabara citu murathiite gutetera. Ti mai maitu murathiite gutetera. Ti ciringi ya Kenya murare gutetera. Oi nyumba itu niguo andu makwire ni cancer. Na bunge itu matire rokothe. Wena wana kugaga. Tumezidua kingpin mupia. Kingpin ya kuenda wapi? Rehamu ado ito. Jorie kiorie kia mwisho. Fororio ni ole wadho kadole wadho. Totongora yo negativa kago ti negativa. Gativa ya rauga atia fororio tongora yo no. President na gata idhere yo no. Tureda kori rika ni ya mamini sama ito. Gativa ito negire tia muhore siyasa. Na itesho shina yetu wasijui political spokesperson and what. Tokwenda kumera is a conflict of interest. And we want to beseech our brother Kindiki. Please remain the gentleman you have always been. And desist any attempt by hungry hyenas and greedy members of parliament. Led by Kemani Waishongwa. Kata mwito ya tumbo. Na siasa za tumbo za kuuza jamii yetu. Tuehamwa karo tile hamwe. Kemodoke ugeta kwa kema nongo tu kere atia. Kena moshana kore ya kana kethio na kuhu. Nidetiguo. Wazee. Kwena adhuri goko. Tuge Nyeri declaration number one. Idwe siana siya mauma utotiko na kaguo ya. As many as over similar opinions say. As many as over similar opinions say. Kere. Gakonia. Adwara medagia nyoba ito. Tora uga kuda gotome. Mothenya wanyu wa kiama. Mwali wa mwaka wa 2027. Tutawambia kwa heri ya kuonana. Tuwaigerele ado magoteithia. Nyoba ito. Na ado matagegoro. As many as of a similar opinion say. As many as of a similar opinion say. Declaration number 3 Nyeri. Modhuri ogwe tuare gade waga shagua. Manyari ilire muru wa nyina that governor na ngai amuhuru kithayo. Mothuri ucio gwetwo ndiritwa gacagua. Aturaga rumagwo ni abunge taya mahana DMM. Ni ma ngai uturamu. Oyo matiko tutware na irima. Oyo matiko mutware irima. Ogwo ne twarega. Ni mokonyitirarega ni wagacagua. Na mahoya. Nyeri declaration number 4. As many as of a similar opinion say. As many of a similar opinion say. Na baidhano, na ya mwisho. Oiki wito, deino adhirikari ya Kenya Kwanza. Regadhi si flower girl. Na regadhi si kibaraka ya mtu. Regadhi yako na wenyewe. Na yeye tunampenda alivyo hata akiwa villager. Watu waacha kushindwa akituletea mehemehe hata sisi hatujasoma. Na kwa hivyo tunasema declaration number 5. Any man, any elected leader ambaye analeta kinyoriro kwa Regathe Gachagua. Kuanzia hii mbunge yenu ile mrefu nilisema tazozo wadare. Kuanzia huyo tunasema we are going to deal with them perpendicularly. As many as of a similar opinion say. As many as of a similar opinion say. Wamo iso, idwe netokura agira idosito, na netokura agira kere asiari ya ito, maru ereire nadha kame, na nyama, agemage kuwa, totiwe kemadhi wa asiori kore ya dhikiruo, ginyomothe, diyo enedu wadu haya maturagia, nekege kuyoturagio, tokuwe kura, osokio tutarurage tamagui, nedu wadu haya maturagia,
Yegwa na kulia timia mweha. Mweige kulia na konywa. Mwohera wa maritha. Wa maritha wa yagu wakato doa wedoa timia. Osho nwa wetago wa maritha rega doa agasagua. Nemo amuana. Nemo okuwa Nemo okuwa era kahiga. Nemo okuwa era gava na kahiga. Gide motio enawe ora alia rorele gokonyere. Nemo okuwa nyitirela. Ona agerwa ne ESCC. Ona horwa ne viridhi. Nemo okuwa nyitirela. Fio vio. Na Gen Z arameha nemo okuwa guwa. Gen Z. Gen Z power. Gen Z power. Mau Mau power. Kikuyu power. Kenya power. Nyeri power. Mount Kenya power. Bora mtu asikuzwe mlima. Thank you. Bwana Kiai alikuwa mjumbe wa Mkoroini.